mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari ikiwa yapo mengi. Jina langu ni Hadi ya Mosiwa. Nakusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambapo viongozi kaunti ya Nakuru wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui wamemsuta gavana Susan Kihika kutokana na zogo linalozingira hospitali ya War Memorial, ambapo maagizo ya mahakama kuhusiana na kufunguliwa kwa hospitali hiyo yameendelea kukiukwa. Viongozi hao walikuwa wakizungumza kwenye hafla ya mazishi ya David wa Mazingira ambaye aliaga dunia saa kadhaa baada ya kuhamishwa kutoka hospitali ya War Memorial hadi katika hospitali nyingine akiwa katika hali mbaya baada ya shughuli katika hospitali hiyo kutatizwa wiki jana. Hospitali ambayo iko na madaktari na wagonjwa, they are being attacked even when having dialysis. Even in times of war, hospitals are never attacked. Ati our doctors wanajificha ili waende wakaangalie mgonjwa. Hii tunataka tuambie mheshimiwa wetu rais kwamba hii maneno yetu ya Nakuru County, hii ni yetu sisi peke yetu. Na hakuna ukabila hapa. Sisi wote tuko jamii moja kama Nakuru County. Na sisi wote tukumeongea kama sauti moja. Hapo tu ndio tunataka tuseme ya kwamba saa hii kaunti yetu hakuna driver mwenye anaendesha. Sisi tumefunga macho, Mungu atuongoze mpaka 2027 tutarekebisha hiyo makosa. Kama hatutaheshimu court order ikipeanwa ya kufungua mpaka mkubwa ya polisi, let me alert even the president to know. Nakuru hapa tumenyanyaswa kabisa. Si polisi uko chini ya governor. Si county commissioner ako chini ya governor. Total lazima iheshimiwe na hiyo hospitali ifunguliwe mara moja. Kwa sababu hiyo hospitali ya War Memorial ilikuwa hospitali ambayo kuna partnership between the government na hiyo msungu. Lakini sasa hatuna hospitali mzuri Nakuru. Ile hospitali ya maana ni hiyo War Memorial. Tukisalia kwa